Manara huyu simpigi hata nikera huyu. Anakera kweli huyu. Huyu yeye huyu. Halo. Kaka. Mwalo. Kwani wewe umempiga nani? Mwalo bado. Ndio. Mwalo bado mbona nakutafuta sikupati siku mbili hizi sijakusikia. Huna nda hivi go. Mzee wa Mundende. Ndio mbona. Kwa kijinga jinga. Vipi imekuwaje? Mbona ulimpigi simu bwana? Unaumwa? Nimepata tumbo la kuhara. Fioko fioko fioko. Faka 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 faka. Umekoma? Koma nukta. Nani wakwambia ukome? Hebu acha mambo ya sakara masakara, tuzungumze vitu vilivyokuwa na asili ya Manara. Wera! Mwalu! Mwalu badu we! Mwalu! Mwalu! Kaza sauti. This is Simba. Kwa nini mmetufunga sie bwana, sie mmefunga au zapotulu kutenga? Ndio. Shanka shanka.